Mimi naitwa Emmaculate Tuwei. Natoka Ilula. Mimi ni mwanabiashara. Naishi Marura. Nanunuanga mboga na kuja nauza kwa street. Na hiyo ndio maisha yangu. Hapo ndio nalishia watoto. Hapo ndio nasomeshia watoto. Sasa nilikuwa mpaka saa 4 ndio askari wamekuja, wameninyang'anya mzigo yenye nilikuwa nayo. Na hiyo ni chakula ya watoto, tegemeo, kila kitu hapo. Sasa walikuwa wanataka kunichapa ndio nimetoroka. Nimeingia kwa gari hata ya mtu hapa mwenye hata sijui kujiokoa. Sasa hata saa hii sijui nitaenda na nini nyumbani. Sina hata fare. Sijui sasa nikitembea hata usiku kama nitafika kwangu. Na watoto wananingojea. Hakuna chakula kwa nyumba, hakuna chochote. Sasa ningeomba kama mnaweza nisaidie, mtu mwenye anaweza nisaidia, anisaidie. Na Mungu atawasaidia.